Basi tukiachana na hayo ni kwamba walimu na wanafunzi wa shule ya msingi ya Milimani katika eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, wanaomba msaada kutoka kwa wahisani kuwawezesha kushughulikia tatizo la muundo msingi shuleni humo. Shule hiyo iliyoko katika eneo la kati ya mji huo ina vyoo viwili pekee vinavyotumiwa na walimu na wanafunzi bila kujali jinsia. Hali kadhalika shule hiyo ina uhaba wa madarasa na madawati. Shule hii iliyoko mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, ina vyoo viwili pekee vinavyotumiwa na walimu na wanafunzi. Walimu hulazimika kuketi chini ya mkorosho huu kwani hawana afisi. Wanafunzi husoma wakiwa wameketi kitako sakafuni kwani shule hii ina madawati 10 pekee yanayopaswa kutumiwa na wanafunzi 188. Wakati wa kuandika inakuwa vigumu kwa sababu hawana pahali pa kuwekelea, ni kwenye mapaja. Madawati ya kutosha hakuna, ni kama madawati mawili yaliyoletwa na mfadhili mmoja. Kuna floor iliharibika, pia mabati ni hivyo ambavyo mmesikia hapo yanachapachapa. Mwalimu mstaafu Joseph Kambi Kazungu, anayehudumu kama naibu mwalimu mkuu, anasema mazingira ya kimasomo katika shule hii si ya kuridhisha. Angalau kama kutakuwa na usaidizi, kama tunavyojua sisi ni vile vilivyojengwa tayari vile. Na kuna kisehemu kingine kule, ukiangalia kule kuna kisehemu kingine kule. Hicho nacho tuliambiwa huyo mwenyewe amekubali kukitoa kwa shule. Anasema shule hii inayofadhiliwa na wazazi inahitaji msaada wa dharura kwani hali hii ni hatari kwa afya ya walimu na wanafunzi. Serious. Because ukiona watoto choo ni kimoja cha wasichana na wavulana pamoja na walimu. Hii ni aibu gani Malindi hii jamani? Shule hii ilijengwa na katibu mwandamizi wa ugatuzi Gideon Mungaro wakati alipokuwa mbunge wa Malindi kabla ya mbunge William Tengo kujenga madarasa mawili zaidi baada ya kuchaguliwa mwaka 2016. Purity Museo, Darubini.